tunapona huzuni lazima wote tufunge mikanda kiunoni ili matanga yaishe upesi. Majanga yanapozidi kima mioyo ya wanadamu watakutu, hizo ni salamu zangu kwako salamu zangu kwako pepo hazina sifa ila pawapo jehanamu. Kipimo cha ubaya kwani kiumbe chenye uhai na mauti uongoza na tamaa. Salamu zangu kwako salamu zangu kwako mpendwa mjomba, tumetenganishwa na ukuta, sidhani kama utatutembelea tena kama msimu uliopita. Japo kwa sasa utakuwa adimu, pokea salamu zangu. Kienda msibani aliyefiwa utamjua, atakuwa amevaa tofauti na wenzake na machozi yasiyokauka. Mimi najua ni wewe mfiwa uliona huzuni msiba wetu kubeba. Ala moja haikai panga mbili, himba lisiloakili waswahili usema ni gogo. Taja magogo yote, la mbuyu si la mvule. Ah, funzo la mjinga ni chabu, gome la udi si la mnuka uvundo. Isokuasha ujailamba, pokea salamu zangu mjomba. Hola ako kabla hujafika, osha uso ndipo uanje. Mashoka hapa ingi kiswi, tukifunga mikanda matanga yataisha upesi. Kwani zindiko la muoga ni kemi, ukistai mke ndugu uzae naye. Kumbuka vijana ni samadi ya taifa hili, salamu zangu kwako mjomba. Mjomba, maisha ni sahani iliyojaa kila aina ya uchafu, umeibeba dudu uliumala usilipe kidole. Enda na uchao usiende na uchwao, kichwa cha nyoka kibandiki mtungi ati. Kosa alitengenezi kosa, mchunga peku wapendi ila hana viatu. Sikufundishi mjomba, hizo ni salamu zangu kwako. Mwenda mbio kaagana na nyonga, umeagana na nyonga wewe. Usiukubali utanzania na kutukuza Uingereza, usifikiri kwa lugha za kigeni, fika sahihi uja kwa lugha sahihi. Rushwa, rushwa ni wimbo wa sumu uliotapakaa kwenye ubongo wa kila mwanataifa hili. Tubadilishie wimbo huu tafadhali, turudishie nyimbo zetu za ushujaa, nyimbo za makuzi na jando la taifa. Na kuomba jaribu kula majalalani na watoto wa mitaani, badala ya kusema this country bwana is very poor. Waone huruma wajawazito wakiwa wamelala mzuku wa nne kule Amana, huku matumbo ya mama hawa yakisubiri mgomo madaktari uishe, wengine wakilia kwa kupoteza vichanga vyao. Taifa liwapo na huzuni lazima wote tufunge mikanda kiunoni ili matanga yaishe upesi. Majanga yanapozidi kima mioyo ya wanadamu watakutu, hizo ni salamu zangu kwako pepo hazina sifa ila pawapo jehanamu. Uzuri ni kipimo cha ubaya kwani kiumbe chenye uhai na mauti uongozwa na tamaa. Salamu zangu kwako salamu zangu kwako wapokee masufuria ya moto mamantilie wakiwa wanafukuzwa na wagambo. Wamulike mapolisi wenye madaraka mkononi kwa kuwahukumu raia kwa makofi kabla hakimu hajasoma hukumu. Watoe wafungwa waliofungwa kwa hila na chuki binafsi. Sikufundishi mjomba, hizi ni salamu zangu kwako. Una kazi mjomba, kumbusha jopo lako. Wametupima viatu mwaka huu na baada ya miaka mitano watatuuliza mlikuwa mnataka viatu vya aina gani. Maneno mengi hayajengi ghorofa, ili ni ombi langu la mwisho kwako. Vibwaya, vibwaya viweke ghalani, siku yake utavikumbuka, ili tucheze ngoma yetu wanayoita ngoma ya kishenzi. Visima vya kale havifukiwi mjomba. Salamu zangu kwako, dimi pangu pakavu na kusalimia.